Bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa tulikutana Essence Fest ishu zima ambazo zinaendelea kwenye mitandao, unakumbuka karibuni kulikuwa na trending kwanza za picha ambazo alikuwepo Vanessa Mdee akiwa na tulitambulishwa ujauzito wa mpenzi wake ambaye alikuwa kwa jina la Timi, ambaye nafikiri kama ni mfuatiaji pia wa movie utakuwa unamjua vizuri Timi. Sasa na hivi karibuni pia tuliweza kuona picha na baadhi ya clip zikawa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba tayari uliao mbatika kupata mtoto na maisha mengine yanaendelea. Kama unakumbuka pia kwamba Timi ndo mwanaume pekee ambaye alomfanya Vanessa kuacha muziki hizo ndo zile super lounges, maisha ya mahusiano ama kuishi kwenye uchumba kwa muda mrefu sana, na hapo mpaka sikukutana naye mimba, na ndo mwanaume wa kwanza ambaye alofanikiwa kumpa mimba Vanessa baada ya Vanessa kabla ya kuwa na Timi alikuwa mahusiano na Dukes. Lakini sasa swali ambalo ilikuwa na wasibu wengi na inawasibu wengi ni kutaka kujua ukweli wa ishu nzima kwamba wawili hawa kwa mara ya kwanza walikutana wapi na walikuwa wanafanya nini. Bwana, kiukweli ni kwamba wawili hawa walikutana huko nchini Marekani. Kulikuwa na show ambayo ilikuwa imeandaliwa Marekani, lakini baada ya show kufanyika, kuna mmoja alikuwa ni rafiki wa Vanessa na by the way pia alikuwa ni rafiki wa Timi. Kwa hiyo kwenye after party ya show ile ambayo ilikuwa inafanyika huko nchini Marekani, ndio pale jamaa ambaye alikuwa ni rafiki wa pande hiyo aliweza kuwakutanisha na kuwatambulisha kwamba bana, huyu ni Vanessa kutoka Kizii, ndio Timi kutoka huko Marekani. Ndio kwa mara ya kwanza hapo walipokutana. Lakini kama unavyojua pia mapenzi yana ushawishi na mapenzi yana namna yake. Kuna kitu ambacho panapokuwa na swala zima la mapenzi ama panapokuwa na hisia ya mapenzi ni ngumu sana kuelewa. Inasemekana kwamba kwa maelezo ya Vanessa, kama unavyoona alipofanikiwa kufanya interview na miali hayo, alithibitisha kwamba jamaa baada ya kutambulishwa alikuwa na ile tunasema spirit ya kusimama karibu na Vanessa kwa muda wote, kujaribu kuangalia kwamba jinsi gani anaweza akamapproach Vanessa na kuendelea na maisha yao. Na ndo hapo kwa mara ya kwanza mahusiano ya wawili hawa yalianza na wakubadilishana namba, basi maisha yakaendelea kila siku kwenye chatting na kuwasiliana kwenye namna moja ama nyingine, na maisha mpaka sasa hapo ambapo walikoweza kufikia kufanikiwa. Na yeye ilikuwa aende kukaa na kina Omar Hardy, kwanza ilianza hivyo. Na ukiangalia kwa sasa miaka miwili ama miaka mitatu na tukia mahusiano haya yalipoanza, ni rasmi Vanessa kwamba aliweza kutoka Bongo na kwenda Marekani na maisha yake yote kwa sasa Vanessa anaendeleza huko Marekani, na anasema kabisa kwamba anahisi kama alichelewa, hakuna mwanaume ambaye alikusudia kwamba anaweza kuja kushinda. Pamoja na yote hayo, ikabidi arushe ndoa anaishi na Timi. Timi alishana namba za simu za movie ambaye anaigiza watu wengi, na nafikiri mtakuwa mmeona kwenye movie nyingi. Kuna The Power, kuna Upcoming Africa, ile session ya pili pia Timi aliweza kuonekana na movie kibao za kimafia kwamba Ulo Timi ameweza kuonekana. Na pia Ulo Timi ni msanii, kama unakumbuka kuna baadhi ya nyimbo zilizoweza kutrend au popote pale nilipokuwa nasafiri, na video vix ambayo ana kwenye hizo ngoma alikuwa ni Vanessa. Na kama unavyoona kwa sasa kwamba ni moja la penzi ambayo linashare sana na watu wa mitandao, ni watu ambao wana trend sana picha zao na trend sana picha zao. Kama unakumbuka hata hii picha ambayo ilipostiwa kwa mara ya kwanza ikiwa ikimuonyesha Vanessa ana mimba, iliweza kushare kwenye status na kuweza kuonyesha wawili hawa kwamba wanafurahiwa na kitendo cha Vanessa kupata mimba, na pia alikuwa anafurahia kuwa na ujauzito wa mwamba Timi. Na hichi ambacho hata pia walipoweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto pia ilikuwa ni furaha sana kwao. Na kama unakumbuka pia tuliona comment na SMS na post za baadhi ya pembezeleo mwaka mmoja ambacho Vanessa amekifanya na Tuma, sema wewe umemzidi miezi kwa mtu mzima Jukes kutokea hapa kwa TZ. Ni fulani ya watu wengi sana na mwaka kwamba alishindwa kuonyesha umwamba kuweza kumpa mimba mtoto Vanessa, na mpaka nyamwe zile timu kutokea huko USA alipoweza kunyakua na kumpa ujauzito. Na sasa tunavyoongea kwa sasa ameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja na ndo wapo kwenye malezi. Nafikiri takriban kama wiki ya pili ama wiki moja tokea Vanessa ajifungue mtoto ambaye anamlea, mtoto ambaye amefanikiwa kupata na mzima Timi kutokea huko Marekani. Na kama unavyojua mahusiano ya mastaa wengi wa gaya dumu, lakini mapenzi yao kama unakumbuka pia penzi lake la Vanessa na Jukes iliweza kudumu
sijawahi yani unaweza ukakaa naye ukajitafakari kwa maisha yako yote kwa sasa ndio unafanya nini na kweli kama unachelewa unachelewa kana kwamba umeshibana kwa mapenzi na mahusiano status tukifika hivyo na mahusiano yanaendelea lakini sio lazima na mahusiano tuweze kuzungumzia kidogo kwamba na leo na kesho wanaachana bana kama je subscribe kwenye yetu make sure subscribe na pia unaweza ku comment kwa hiki ambacho wewe unasikia unaweza kutuambia kwamba wewe hisia zako ni nini na wewe tukana na mahusiano haya unayazungumzia vipi make sure me subscribe.